kwenye utakufa, maisha watoto wako haitakuwa the same tena. Yes, hadi marafiki zako, mandugu zako, kila mtu hadi wenye umezaliwa nao tupo moja, hawezi penda watoto wako kama wewe. In fact, kwenye unazikwa, kuna marelative wengine wajinga watasimama mbele ya watu. Mimi kuanzia leo, mimi ndio nitasomesha huu mtoto. Kuanzia leo, msiwahi kosa kitu. Eh, mama yako alikuwa mama mzuri sana. Baba yako alikuwa baba mzuri sana. Mimi kuanzia leo nimechukua majukumu. Ni uongo. So omba Mungu akusaidie uweze kulea watoto wako, waache kama kila mtu anaweza jitegemea. Kwenye utakufa, maisha watoto wako haitakuwa the same tena. Yes, hadi marafiki zako, mandugu zako, kila mtu hadi wenye umezaliwa nao tupo moja, hawezi penda watoto wako kama wewe. In fact, kwenye unazikwa, kuna marelative wengine wajinga watasimama mbele ya watu. Mimi kuanzia leo, mimi ndio nitasomesha huu mtoto. Kuanzia leo, msiwahi kosa kitu. Eh, mama yako alikuwa mama mzuri sana. Baba yako alikuwa baba mzuri sana. Mimi kuanzia leo nimechukua majukumu. Ni uongo. So omba Mungu akusaidie uweze kulea watoto wako, waache kama kila mtu anaweza jitegemea. Baba Moni's sisters who perished with him. Familia inaomboleza. Henda vita umeimaliza. Simanzi simetawa. Umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka? Show me someone that lives in your house rent-free but always has an attitude. Kata kocha no voto chano malaika. Kata ya mokuto apakago. Kindaga wino kidonje todongidiwo. Kata ya mokuto apakago. Kindaga wino kidonje todongidiwo. Kitimora kido marle popo hula wino vich kata kocha no voto chano malaika kata ya mokuto apakago kindaga wino kidonje todongidiwo kata ya mokuto apakago kindaga wino kidonje todongidiwo Kitimora, kido marle, popo hula wino vichu. Otek, muda sijaribu kuscroll read Martin. Nikushua nyinyi wote sikuzi mnasikia some couples wakisema simu yangu ni yangu na simu yako ni yake. Yake ni yake. Eh? Mi siwezi guza simu ya bwana yangu, yaezi guza simu yangu. It's okay, kama mtaki kuangaliana simu, it's okay, hakuna mtu anawalazimisha. After all, mtu asipokupea reason ya kutoka kuangalia simu yake, it's okay, unaweza achana naye. But mimi nataka kukuambia, most of the time ukisikia couples wakiongea hivyo, ati simu yake ni yake na simu yangu ni yangu, nakwambia ukweli, watu wawili ni majambazi. Hao watu wawili wameoana ama wakutukwa relationship, lakini ni wakora na wanajuana. Ni washerati, wanajua vitu wanafanya huko nje. That's why hii relationship wako tu,
kila mtu wako hapo because of some selfish interest wako tu hapo, lakini wanajuana, wanajua huyu na cheat, mimi na cheat, lakini kila mtu na simu yake. Because mimi sijaielewa. Tuo leo nataka tutunge. Mimi sijaielewa. Hii maisha ya saa hii na ugonjwa za saa hii. Una trust mtu na private parts zako. Lakini ikifika kwa simu, sasa hapo kila mtu anakuwa privacy. Nafaa tukue na private life ikifika hapo. Mimi nakwambia hivi. Kama una watch hii video na kuna mtu yoyote mnalala naye bila condom. Yes, kama mnalala na condom sawa, hiyo mimi naongelelea afya yako. Kama kuna mtu yoyote mnalala naye bila protection, uko na right ya kumwambia fungua simu yako. Na kuambia ukweli, video itakusaidia, utakosa kujikuna, utakofa kukufa mapema. Wacha nizo advice zenye watu wanaku advice. Ukitaka ndoa yako ikae, sijui usiguze simu ya bwana yako. Sasa ndoa yako ikae, usiguze simu ya bwana yako. Na kesho ukikufa, kesho ukianza kujikuna, majikuna ile kabisa, nani atawa watu wenye wanakupea hizi advices? Mtu atakuja. So for the sake of your health, roho yako wachana nayo, roho tu inaweza jitengeneza. But for the sake of your health, kama una have sex na mtu bila condom na unamshuku, unashuku tu kuna kitu haiko right, uko na right ya kuguza simu yake. Na sijaielewa ati mtu akiguza simu, most of the time mademu anaambiwanga hii kitu. Dema akiguza simu, tena nateteshwa. Mbona uliguza simu ya mwanaume? Aki simu ya mwanaume haiguzwangi. Afadhali ulie siku mbili, siku tatu, lakini ujisave for the future kaswendes. Chumoro no rang ma be, chumoro no wind ma be, chumoro no dage ni mama be, chumoro no dage unda kodi, chumoro no dage unda kodi. Kajo pesa, kajo pesa. Chumoro no dage. Otek, muda sijaribu kuscroll read Martin. Nikoshua nyinyi wote siku hizi mnasikia some couples wakisema simu yangu na simu yako ni yake. Yake ni yake, eh? Mimi siwezi guza simu ya bwana yangu, yeye aziguza simu yangu. It's okay kama mtaki kuangaliana simu, it's okay, hakuna mtu anawalazimisha. After all, mtu asipokupea reason ya kuangalia simu yake, it's okay, unaweza achana naye. But mimi nataka kukuambia, most of the time ukisikia couples wakiongea hivyo ati simu yake ni yake na simu yangu ni yangu, nakwambia ukweli, watu wawili ni majambazi. Hawa watu wawili wameoana ama wakutukwa relationship, lakini ni wakora na wanajuana. Ni washirati, wanajua vitu wanafanya huko nje. That's why hii relationship wako tu, eh? Kila mtu wako hapo because of some selfish interest wako tu hapo, lakini wanajuana, wanajua huyu na cheat, mimi na cheat, lakini kila mtu na simu yake. Because mimi sijaielewa. Tuo leo nataka tutunge. Mimi sijaielewa. Hii maisha ya saa hii na ugonjwa za saa hii. Una trust mtu na private parts zako. Lakini ikifika kwa simu, sasa hapo kila mtu anakuwa privacy. Nafaa tukue na private life ikifika hapo. Mimi nakwambia hivi. Kama una watch hii video na kuna mtu yoyote mnalala naye bila condom. Yes, kama mnalala na condom sawa, hiyo mimi naongelelea afya yako. Kama kuna mtu yote mnalala naye bila protection, uko na right ya kumwambia fungua simu yako. Na kuambia ukweli, video itakusaidia, utakosa kujikuna, utakofa kukufa mapema. Wacha nizo advice zenye watu wanaku advice. Ukitaka ndoa yako ikae, sijui usiguze simu ya bwana yako. Sasa ndoa yako ikae, usiguze simu ya bwana yako. Na kesho ukikufa, kesho ukianza kujikuna, majikuna ile kabisa, nani atawa watu wenye wanakupea hizi advices? Mtu atakuja. So for the sake of your health, roho yako wachana nayo, roho tu inaweza jitengeneza. But for the sake of your health, kama una have sex na mtu bila condom na unamshuku, unashuku tu kuna kitu haiko right, uko na right ya kuguza simu yake. Na sijaielewa ati mtu akiguza simu, most of the time mademu anaambiwanga hii kitu. Dema akiguza simu, tena nateteshwa. Mbona uliguza simu ya mwanaume? Aki simu ya mwanaume haiguzwangi. Afadhali ulie siku mbili, siku tatu, lakini ujisave for the future kaswendes.